خالد بن والد زنجبا. Taheri ameamuru kahari hata yeye usubiri kutoka kwetu mazuri subira huvuta kheri ameamuru kahari hata yeye usubiri kutoka kwetu mazuri subira huvuta kheri ameamuru kahari hata yeye usubiri kwetu mazuri. Mola najua moyo una siri nyingi, mwanadamu tambua ushafanya vitu vingi. Mola najua moyo una siri nyingi, mwanadamu tambua ushafanya vitu vingi. Hiki kiungo muhimu chenye siri ngumu lazima tufahamu. Si wanyama porini, si ndege mitini na pia wanadamu. Hiki kiungo muhimu chenye siri ngumu lazima tufahamu. Si wanyama porini, si ndege mitini na pia wanadamu. Semana mtu hebu kuwa na subira moyo wangu moyo usithubutu kusemana mtu hebu kuwa na subira moyo. Kwa kengumu mwili utataka tenda na kufanya ya muhimu, moyo ukajinyongea na kusema kwa kengumu. Uchunge mdomo wako, usemeze moyo wako, urudi
kwa Mola wako, utapata fungu lako. Uchunge mdomo wako, usemeze moyo wako, urudi kwa Mola wako, utapata fungu lako. Uchunge mdomo wako, usemeze moyo wako, urudi kwa Mola wako, utapata fungu lako. Tu ni nuru, usije ukakufuru, utendwalo ushukuru. Uvumilivu kwetu ni nuru, usije ukakufuru, utendwalo ushukuru. Hiki kiungo muhimu chenye siri ngumu lazima tufahamu. Si wanyama porini, si ndege mitini, na pia wanadamu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.